It's going to be very exciting. I think we're going to see one or two shows now today. For me, the message that I want to bring across today is we have to believe in change. If we don't believe in change and we don't believe in a better future, the chances of it not happening is good. If you believe in change and you believe in enhancing yourself and you believe in growth, you push the barriers, you push yourself out of the comfort zone, what will happen 90% of the time, 90% to 100% of the time, you will improve yourself. And what we're doing today here is Vodacom is improving itself. Thank you. You can definitely feel the anticipation, the excitement, dynamism, right from Dietlof himself, right? Just shortly in Kiswahili. Thamani ya kitu chote kwanza lazima ianze na wewe mwenyewe, ndani ya nafsi yako. Na ukichukulia katika ngazi ya kampuni au shirika kama Vodacom, inaanza na wafanyakazi wake. Wao wameshakuwa tayari kwa mabadiliko haya kukuletea wewe huduma bora kabisa, kwani ubora ni moja kati ya misingi ambayo Vodacom itakuwa inasimamia katika mabadiliko ambayo inaanzisha siku ya leo. Kazi ni kwako. Mbali na ubora, huduma lazima iwe ya kiwango cha hali ya juu ya kimataifa, lakini pia kwa kuzingatia mazingira ya hapa nyumbani na wananchi. Wigo pia ni kitu cha msingi sana. Nia ya Vodacom ni kufikia sio watu tu mijini, lakini pia kule vijijini ambapo kwa mfano kilimo ni uti wa mgongo wa maendeleo wa nchi hii, na pia mtu ambaye ni mkulima, na huyu mkulima bila shaka ana familia huku mjini. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano huduma ya M-Pesa ambayo amezungumzia na watu zaidi ya milioni 7 ambao wanaitumia, na zaidi ya dola 125 ambazo katika mtandao katika mzunguko, na tumepata tuzo wa Tanzania ya M-Pesa, basi inaonyesha kwamba huduma kama hiyo na ubora kama huo ndio ambao unahitajika kwa shirika kama hili, kampuni kama hii ambayo inaongoza katika mawasiliano. Naomba tupige makofi haswa kwa huduma hiyo ya M-Pesa ambayo inafanya vizuri sana kwa Tanzania sana. Bora kumetazingatia urahisi wa kufikisha ujumbe, wa kuweza kuelewa huduma hizi katika lugha ambayo inaeleweka, ambayo inaweza kuwafikia watu wazima na haswa vijana ambao wana kiu, wana ari ya kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea duniani. Pia uharaka. Dunia leo unahitaji kupata maelezo hapa ndani ya mkononi mwako. Simu yako inatakiwa ikueleze nini kinaendelea duniani. Bei za mazao. Unaweza kupata bidhaa aina fulani kwa uharaka, ni kitu kingine ambacho kitasimamiwa. Lakini pia vyote hivi lazima viwe na imani. Lazima uwe na imani na kampuni hii na shirika hii na huduma hii kwamba itaweza kukusaidia, itakupa taarifa ambazo ni za uhakika kabisa. Kwa hiyo kwa maendeleo basi chagua Vodacom. Na siku ya leo tupo tayari kuangalia mabadiliko hayo yatakuwa vipi. Kuwa na imani na mabadiliko, na kuwa na imani vile vile na maendeleo ili uweze kukua zaidi. Ladies and gentlemen, the unveiling. Get ready.